Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakukaribisha tupate kuweza kulisikia neno lenye uzima. Tupate kuomba. Baba mpendwa, tunapofungua maandiko matakatifu yenye uzima kwa ajili ya wokovu wetu, tunalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu, maana tuomba katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Ninakukaribisha tupate kuweza kuona neno la Mungu juu ya somo maalum linalosema uzima wa milele. Unajua katika ulimwengu wa leo watu wengi wanatafuta maisha. Na maana yake ni nini? Maisha, tafsiri iliyo fupi, ni uzima wa maisha. Na uzima unapatikana katika maisha ya mwanadamu. Mwenendo mzima wa mwanadamu unatafsiri maisha yake, na kwa lugha nyingine inatafsiri uhai wake, uwepo wake, uzima wake. Maandiko matakatifu yanatupatia maana halisi ya uzima. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unajua maandiko yanaposema kwa maana jinsi hii, waweza kujiuliza ni jinsi ipi? Kumtoa mwana wake wa pekee sio jambo rahisi. Wewe ukiwa na mtoto wako wa pekee, huna mwingine, moja tu, iwe wa kiume, iwe wa kike, lakini yule umpendaye, huo ndio pekee wenyewe. Yule umpendaye, na kwamba ukimtoa yeye ni kana kwamba umetoa moyo wako wote. Mungu akamtoa mwana wake pekee, Yesu Kristo, aje ulimwenguni aishi katika maisha ya mwanadamu ya chini zaidi, kwa kusudi moja tu, apate kuleta ukombozi wa mwanadamu aliyepoteza maisha yake. Na ndio maana anasema ya kwamba ili kila mtu amwaminie asipotee. Huu upotevu wa namna gani? Asipatwe na mauti ya milele. Vifo vyetu leo, tunapokufa hapa na kumzika mtu, ni kifo tu cha kitambo. Lakini kifo ambacho kingeogopwa zaidi ya yote ni mauti ya milele. Unajua watu wengi wanapopambana na kurejesha uhai na kutunza uhai au kutunza maisha ya leo, wangelienda hatua moja zaidi, juhudi hizo wakazipeleka kupata uzima milele, wangekuwa wamefanya jambo jema zaidi. Unajua mtu anapokuwa ameugua, yuko tayari atoe fedha nyingi ili tu apate uzima, lakini ni uzima wa kitambo. Watu wanaokoa maisha yao wasipate ajali, maana wanaogopa kupoteza uzima. Lakini tungelienda hatua moja zaidi, tungeliutafuta ule uzima ambao utakuwa ni wa kudumu, na ni uzima wa milele. Unajua Yohana 17 na mstari ule wa 3 anasema jambo hili, na ni vizuri tupate kuweza kuangalia Yohana sura ile ya 17 na mstari ule wa 3. Fungua Biblia pamoja nami, usije ukasema mchungaji anaongea maneno yake. Itakuwa ni vizuri uangalie maandiko matakatifu yanasema nini. Tasoma pamoja nawe. Yohana 17 na mstari ule wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa uzima ambao unaelezwa katika Yohana 3:16 ya kwamba kila atakayemwamini atapata huo uzima,
Uo uzima ni upi? Unafasiriwa katika Yohana 17 na mstari ule wa 3 ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Aishia hapo anasema na Yesu Kristo uliyemtuma, yule aliyetolewa katika Yohana 3 mstari wa 16. Kumjua Yesu ni kujua mapenzi yake. Kujua mapenzi yake ni kuyatenda mapenzi yake. Uwezi ukasema ya kwamba namjua, namjua, lakini unakataa mapenzi yake, wewe ni mwongo. Maandiko ndivyo yanavyosema, wewe ni mwongo. Kwa hiyo kumjua Mungu wa pekee ni kumjua Kristo, na kumjua Kristo ni kujua mapenzi yake, na kujua mapenzi yake ni kuyatenda mapenzi yake. Wewe wapendwa, ikiwa tunataka maisha ya kweli, maisha ya kudumu, maisha ya milele, ni vema tumjue Mungu wa pekee na wa kweli. Ni vema tumjue Kristo aliyetumwa kutupatia maisha ya kudumu, kutupatia uzima wa milele. Waraka wa kwanza sura ya 5 na katika mstari wa 20 anasema haya: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Maandiko yameweka bayana ya kwamba uzima ambao tunasema ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma, aliyetolewa kwa ajili ya kupata uzima milele. Katika waraka huu wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema huyo mwana ametupa akili ya kumjua yeye. Kwa hiyo hata kumjua Mungu na kumjua Kristo si katika uwezo wa mwanadamu, bali ni kipawa ambacho tunapewa na Mungu wetu. Ametupa hizo akili za kumjua yeye. Na katika kumjua yeye Mungu wa kweli na upekee, na Yesu Kristo yeye mtuma, humo ndimo kulimo na uzima wa milele. Na kama jinsi nilivyosema ya kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu, ni kumjua Kristo, ni kuyajua mapenzi yake. Si kuyajua tu, bali kuyatenda mapenzi yake. Huo ndio uzima wenyewe. Unajua maandiko yanaenda kwa uyano mzuri kabisa. Ukikuta andiko limesema hivi katika Agano Jipya, hata katika Agano la Kale likinapozungumza habari ya uzima milele, unakuta ni kitu kile kile. Hem, tuangalie katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na mstari ule wa 19, wakati wana wa Israeli walipokuwa wakipokea maneno ya mtumishi wa Mungu Nabii Musa juu ya uzima, juu ya maisha yao, alisema neno hili. Sikiliza, Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Wapendwa, huu ndio wito wangu kwako leo. Wewe unanisikiliza, wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, ya kwamba hatukuumbwa kwa ajili ya kupotea. La, tumeumbwa kwa ajili ya kuweza kuwa hai. Na haya mauti tunayokutana nayo leo sio kikomo cha maisha yako wala maisha yangu, ikiwa tu tutaamua kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Na hivyo dhambi inapokuwa imeingilia kati mpango wa Mungu wa mwanadamu kuwa na uzima wa milele, amemtuma mwana wake ili usife ukapotea, bali kila anayemwamini apate uzima wa milele. Na leo anasema tu kwa njia ya rahisi, chagua uzima, maana hili ndilo fungu lako. Ni uamuzi wako, uchague mauti upotee milele, uchague uzima kwa kumjua mwana uishi milele. Kwa hiyo chagua uzima, na uzima ni kujua mapenzi ya Mungu, kujua maagizo yake na kuyatekeleza na kuishi kwayo, utapata uzima wa milele. Wito wangu kwako msikilizaji na mtazamaji, ingekuwa ni vema uchague uzima kwa kumchagua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Ninaomba mahali hapo ulipo unaponisikiliza, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko ofisini, ikiwa uko mahali popote pale, maeneo yako ya biashara, tafadhali wito wangu jioni leo, sauti ya Bwana inakuita, chagua uzima wa milele kwa kumchagua Kristo mwokozi wako wa maisha. Tupate kuomba. Baba mpendwa, tunashukuru kwa sababu hukutuacha gizani. Ijapo tuko katika ulimwengu uliopotea, ijapo kuwa dhambi imeingilia mpango wako wa sisi kuishi milele, ulimtoa mwana wako pekee ili kila mtu anayemwamini, anayekuchagua apate uzima milele. Tazama kijana yule, tazama mtoto yule, tazama baba yule, mama yule, kila anayefanya maamuzi kukuchagua wewe, samehe makosa yetu. Tupokee ili baba tuwe na uzima wa milele. Katika Kristo mwokozi wetu aomba. Amina.